Sawa? Sekunde 60. Hizi sekunde 60 nitasema muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Na ndani ya hizi sekunde 60 naomba utafakari kitu kimoja ambacho yani unakiogopa sana. Kimoja, kitafakari. Kimoja tu, unaweza ukawa unavyo 100. Tafakari iko kitu kimoja unachokiogopa kuliko vitu vyote. Sawa, kitafakari kwa ukubwa wake. Nikishasema dakika moja ikiisha, utakiandika chini. Tunaanza sasa. Na mimi mwenyewe natafakari hapa. Sekunde 15 bado. Muda umeisha. Tufungue macho. Kiandike hicho unachokiogopa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ubaki na hayo majibu yako, tutayarejea baadaye. Sawa? Tutayarejea hayo mambo baadaye. Kwa sasa naomba tuende kwenye afya ya akili na niwape maneno kidogo au context kidogo ya shule ya leo na darasa la leo. Kwa nini tunajifunza hiki kitu? Naomba mtu mmoja afungue Marko 12 mstari wa 30. Marko 12 mstari wa 30. Ukiwa umeipata unaweza ukaisoma. Marko 12 mstari wa 30. Au unaweza kuanzia 29. Yesu. Okay. Yesu akamjibu ya kwamba ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Asante. Tumesema tufanye hii semina ya afya ya akili, mwili na roho ili tuweze kufanyaje? Kumtumikia Mungu wetu kikamilifu. Sawa? Uwezo kumtumikia Mungu bila moyo. Moyo ni mwili. Uwezo kumtumikia Mungu bila akili, afya ya akili. Ndio maana leo tuna focus. Lakini pia kwa roho. Kwa hiyo utakuwa kuna somo pia la nini? La roho. Complete. Unapata package nzima ya namna ya kumtumikia huyu Mungu wetu. Mungu alituumba tukiwa tuna afya zote. Na wakati anaumba mwanzoni, ukisoma ile mwanzo wote, kwa sababu ya muda sitoweza kucapture vitu vyote, lakini naomba nikupe crash course tunasema. Sawa? Yaani hii ni kozi fupi tu ya juu ya afya ya akili. Labda nikupe definition. Afya ya akili ni nini? Ni hali ya kustawi kwa hisia, kisaikolojia na kijamii na kila mtu. Ni hali ya kustawi kwa hisia, saikolojia
na kijamii. Hiyo ndo afya ya akili, ni hali ya kustawi ya hisia, saikolojia na kijamii. Yaani sio mimi hapa naongea, wewe huko unaanza kulia. Yaani wewe una control, unazimiliki hisia zako. Hiyo ni afya ya akili. Lakini saikolojia yako ikoje? Hiyo na yenyewe ni nini? Ni afya ya akili. Saikolojia yako ikoje? Lakini pia jamii wanakuonaje? Unajionaje? Wewe ukoje na watu? Hiyo vyote vitatu hivi ndio tunasema huyu mtu ana afya ya akili. Sasa kariri sana neno kustawi. Sawa? Ni hali ya kustawi kwa hisia, kisaikolojia na kijamii. Ni hali ya kustawi. Sio kwamba ninajua na miliki, ni hali ya kustawi. Hiyo ndo afya. Sawa? Hivi ukiwa unaumwa, ukiwa hauumwi, maana yake afya yako inastawi? Kwa mfano kama saizi hivi, wewe huumwi, afya yako imestawi? Unaweza ukasema mimi sisikii chochote, kwa hiyo mimi siumwi. Ukiwa hauumwi maana yake unastawi? Imani, si tunajifunza wote? Kama hauumwi unastawi? Inawezekana haustawi, si ndio? Shida yetu sisi, jamii yetu inasema hivi, kama afya yako ya akili ni mbovu, basi we unaumwa. Sawa? Na kibaya zaidi wanasema huyu kidogo zimepungua, tumpeleke Mirembe. Sio kweli. Afya ya akili ni kustawi. Yaani kalili sana hiyo. Kwa Kiingereza wanasema ni kuflourish. Yaani kitu kimezidi, yaani unaelewa, yaani umestawi. Na uzuri hapa tuko kanisani na wote tunajua maandiko. Tukisema yaani huyu mshirika amestawi, maana yake ni nini? Maana yake yaani yuko vizuri kwenye maeneo yote. Ndo afya ya akili. Haya mpendwa, mimi na wewe tunastawi kwenye afya ya akili? Nje ya watoto wako, tena inawezekana hata watoto wako, kwa wale ambao ni wazazi wenzangu, wakati unawapa watoto wako majina, inawezekana mpaka ulienda kumuuliza mchungaji, hivi nimpe jina gani huyu? Au mama, tumepata mtoto wa kike, tumuite nani? Sasa Adamu alistawi kwa afya ya akili, akapa majina wanyama. Wewe na mimi mwenzangu, umestawi kiasi gani? Kuna tatizo sehemu, afya ya akili, si ndio? Kustawi maana yake uko vizuri maeneo yote, na ndio maana nimekwambia hisia hiyo ni moja. Yaani maana yake wewe hisia zako sio tu unaanza kulialia, unaanza kutembea au unapita hapa kamasi liko nje hapa hivi. Samahani kwa hiyo tafsida. Yaani unatembea nalo liko hapa hivi. Si ndio? Maana yake ni nini? Hujamiliki hisia zako. Lakini cha pili, saikolojia yako ikoje? Yaani kuna mtu hapa sasa hivi tukisema sasa ngoja tukalete kuku wa kuchoma tumle hapa, mwingine ataanza kuuliza hivi ni broiler au wa kienyeji au wa mayai? Wa kuchoma amechomwa wapi? Yaani ni maswali sasa nasema. Lakini kuna mwingine atasema yaani hilo ni wazo zuri kabisa, tupate. Kuna mwingine atasema atakuwa na makemikali. Yaani yeye tayari afya yake ya akili, saikolojia yake inawaza magonjwa, haiwazi kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni saikolojia. Sasa saikolojia yako ikoje? Jambo likitokea inakuwaje? Wewe cha kwanza ni nini? Najua nikiuliza hapa atasema cha kwanza napigaga magoti, naanza kumwambia Yesu. Kweli, lakini ongea wewe na nafsi yako hapo hapo peke yako. Sema hivi, likinitokeaga la kwanza ni nini? Tukipandaga mabasi au vyombo vya usafiri, ikatokea gari limeyumba kidogo hivi, mnasikiaga wanaomuitaga
Kuna wale kwa jina la Yesu toka kabisa, si ndio? Alafu kuna wale wengine mama, afya ya akili. Hiyo ni saikolojia. Ila jamii, yaani wewe ni mtu wa kujitenga tu, ibada haijaisha ushakimbia. Yaani hatukuoni CMF, hatukuoni CAZ, hatukuoni WWK, hatukuoni popote. Yaani unajitenga na wenzako. Hiyo na yenyewe ni nini? Tatizo la afya ya akili. Kwa nini unajitenga na wenzako? Kwa nini jamii na wewe hampo karibu? Wakati tunakuwa, mchungaji alikuwa anasemaga hivi, ukimwona mwanaume amefikia umri wa kuoa, alafu bado yuko mwoga na wasichana, mwoga na hata kumuuliza mchungaji nifanyeje, kuna tatizo kwenye afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wanachanganya, ndio maana nimeanza kuambia kuhusu ustawi. Kuna ugonjwa wa akili. Kitu cha pili hicho. Hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani inawezekana afya yako ya akili haistawi. Ipo, uko vizuri, hauumwi mpendwa, lakini haujastawi. Ila kuna cha pili ambacho ni ugonjwa sasa wa akili. Na hili ni, kwa definition tunasema ni matatizo ya kiafya ya akili yaliyoathiri namna mtu anavyofikiri, sawa, anavyofikiri, hisia zake au tabia zake. Mfano ni sonona, depression, si ndio? Yaani huo ni ugonjwa mpendwa. Kwa bahati mbaya sana sisi watoto wa kanisani tuliolelewa na Sunday school, yaani ukitajua depression nasema hilo ni pepo. Uongo? Nimeona mimi mwenyewe katika maisha yangu kabisa ndugu zangu akiugua hii depression, badala ya kupelekwa hospitali akapewe dawa, tukaenda kanisani akaombewe. Yaani badala ya kupewa counseling. Na naomba nitoe disclaimer kwa wachungaji. Mimi kwa kweli sijasomea afya ya akili. Sawa? Nimesoma na nimefundishwa. Kwa hiyo ninavyoongea hapa, naongea kama mtu aliyejifunza, na mimi nawafundisha, na nyinyi mtachukua au mtaviacha. Msije mkasema yule jamaa yule hajaokoka kabisa, bali kuna mnaweza mkanitoa mpaka mbinguni. Mpendwa, nimeokoka. Sawa? Lakini kuna vitu vingine, na misingi yetu ya imani ya TG nasema hatubishani wala hatupingani na nini? Uponyaji wa nini? Kwa hiyo sipo kubishana na uponyaji wa kimungu. Naelewa Mungu Yesu anaweza kukutoa katika depression. Mimi mwenyewe nimeshawahi kutolewa. Lakini pia wakati niko kwenye depression nilishauriwa. Nilionana na watu ambao ni wataalamu, wakaniambia hapo mpendwa, nenda hivi, fanya vile, iwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ugonjwa mmoja wapo. Lakini kuna mwingine ni wasiwasi. Yaani ni wasiwasi na yenyewe ni ugonjwa eti. Yaani kuna mtu hapa anasema hivi, ili pale inaweza likatudondokea hapa likatufunika. Yaani si tuko hapa tunajifunza, lakini anasema hivi, ili pale likitudondokea hapa likatufunika, si tutakufa wote hapa. Hivi inakuwaje? Hilo ndio linalopiga kelele huko ndani, huko nje huko. Linaweza likatufuata huko ndani. Yaani wewe kila saa una wasiwasi. Hamjaonaga watu wanapita barabarani, yaani huku pembeni yeye anapita kwenye matope. Yaani yuko laza akanyage matope, anatoka pale ile sehemu ya lami ya mtembea kwa miguu. Yaani ana wasiwasi uliopitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni ugonjwa. Na ugonjwa mwingine ni usonji. Na huu usonji siku hizi ndio umekuwa mwingi sana. Usonji si mnaujua? Usonji ni autism. Akili ina nanio. Anakuwa na impaired speech, hawezi kuongea. Anapiga tu kelele. Mara nyingi nakutaga watoto inaenda inakuwa. Ni ugonjwa wa akili. Sasa sio kila mtu anaumwa ugonjwa wa afya ya akili. Umeona? Lakini inawezekana sio kila mtu ana flourish, sio kila mtu amestawi kwenye afya ya akili. Na matibabu yapo ya hii magonjwa. Nitawapa mfano. Na wanawake wanauguaga. Nitawapa mfano mmoja. Unaita ni prenata, baada ya
kuna ugonjwa wa afya ya akili wanawake wengine wanapataga, lakini kuna ugonjwa mwingine wa afya ya akili ambao mtu ameenda kuzaa. Kwa mfano wewe alipitia mke wangu hii, ameenda kuzaa akakosa mtoto, si ndio? Lakini mwili wake unaendelea kana kwamba ana mtoto, ila hana mtoto. Maziwa yanatoka, anahudumiwa uzazi na kila kitu, ila hana mtoto. Wanapataga ugonjwa wa afya ya akili, na unapewa dawa kwamba kunywa hizi dawa, akili yako itafanyaje? Itakaa vizuri. Jamaa anapiga kelele huyo, anashindilia. Haya, sawa. Sasa hivi vitu viwili ni vya muhimu sana. Naomba niende kitu kingine. Hivi vitu vinaletwaga na vitu viwili vikubwa. Kimoja ni huzuni. Huzuni, yaani ukiwa umepitia huzuni muda mrefu inakupeleka kwenye depression. Kuna mtu ametafuta kazi muda mrefu hapati kazi, anapata depression. Kuna mtu mwingine unakuta labda ametafuta mume muda mrefu hapati mume, anaingia kwenye depression, watoto na mambo ya namna hiyo. Ni huzuni iliyopitiliza. Na hizi huzuni hata wanatheolojia sasa hapo watanisaidia, wanasemaga Daudi alipitiaga hiki kitu. Daudi mwenyewe alipitia. Lakini kuna kingine kinaitwa hasira. Kuna watu hapo wana hasira mpaka na Mungu. Yaani una hasira mpaka unakuwa sasa mgonjwa. Ukisikia mwenzako anatoa ushuhuda anasema, yule haiwezekani. Huyu Mungu huyu na mimi niko hapa. Yaani una hasira na Mungu. Sawa? Sasa Mungu mwenyewe yeye ni kama mzazi, anakuelewa. Ukiongea naye tu mnapatana, yanaisha. Nitakupa mfano mmoja. Ukifungua Yona 4. Yona 4:1. Ukipata unaweza ukasoma tu. Umepata? Mstari wa kwanza. Nasema, lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akasirika. Akamwomba Bwana akasema, nakuomba Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Basi sasa Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yona nabii, sawa? Anajua kabisa tabia ya Mungu, kwamba Mungu akishasema, akikuelekeza kwa mtu atamsamehe, na wewe ni adui yako. Unajua hao Tarshishi walikuwa na uaga watu, yaani walikuwa ni wauaji, na walikuwa kivamia nchi yako, wanachana matumbo ya wanawake wajawazito, wanamtoa mtoto. Ndio ilikuwa hulka yao. Sasa Yona kashayaona haya matendo ya hawa watu. Inawezekana Yona alikuwa anawaombea mabaya ya wakute. Siku Mungu anamwambia naenda kuipiga, alafu anamwambia hivi, nenda sasa ukawaambie watubu. Kawape, yani anajua kabisa tabia ya kimungu. Nikishawaambia Mungu sio mwepesi wa hasira, atawasamehe. Anagoma kwenda. Mpendwa, ni mangapi? Umeona afya ya akili ilivyo shida? Yaani unabishana mpaka na Mungu. Mungu anakupa maagizo unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Afya ya akili ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Sana sana sana. Unaweza ukabishana kabisa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niende kwa haraka, natamani tupate muda. Naomba niende kwenye sababu za magonjwa ya afya ya akili. Sababu ya kwanza ni mazingira au maisha
ulioishi, mazingira au maisha ulioishi. Mfano hapo, ya kwanza ni inategemea umelelewaje utotoni. Inategemea umelelewaje utotoni. Kuna watu wengine utotoni amepigwa sana kiasi kwamba akimwona mtu ameshika fimbo ni tatizo, yaani ni trauma wanasema. Kuna mwingine yaani amenyanyaswa utotoni sana, inampelekea mpaka anakuwa na shida. Na hii zamani tulikuwa tunasema hivi, huku kwetu hazipo hizo. Hayo ni magonjwa ya wazungu hayo, si ndio? Hayo ni magonjwa ya wazungu, lakini siku hizi zipo tena, yako mengi tu. Ukiwauliza, nilikuwa najua Jessica angekwepo, ungemuuliza Jessica huko Compassion, akakwambia kesi ni nyingi za watoto, kesi ni nyingi sana. Mtoto anakwambia ni heri nikaishi na mtu nisiyemjua. Wewe ukitaka kujua hizi ni shida, nenda kaulize watoto hao ambao wako barabarani au mitaani, waulize imekwaje. Kuna mtoto mmoja aliulizwaga daa miaka ya nyuma pale Ubungo Mataa. Ametoka familia ya kitajiri kabisa, baba yake anajiweza, lakini ameondoka nyumbani kwa sababu ni nini? Yaani anaona hapendwi. Sasa hiyo tayari ni shida. Akija kukua mkubwa inakuwaje? Tatizo. Lakini pia kuna kingine, kuna mtu mwingine ambaye wakati baba yako alikufa mapema au mzazi alikufa mapema, basi anavyokuwa, yani anakuwa na mpaka anapata ugonjwa, anaogopa kufa. Anawaza hivi, watoto wangu itakuwaje? Hapa itakuwaje? Miaka ya nyuma huko Uchagano walikuwa nasema wacha nijenge nyumba yangu niwe nimemaliza. Si ndio? Tatizo. Namba 2 ni stress. Sasa stress ni somo peke yake. Yaani stress au msongo wa mawazo, hilo ni somo peke yake kabisa. Yaani hilo linajitegemea. Naomba tu niligusie na naondoka hapo, hata sikai. Stress, una msongo wa mawazo. Yaani wewe unachokiwaza ni hicho kimoja. Madeni, nadaiwa vikoba, nadaiwa. Madeni yataniua jamani. Mke wangu wiki 2 zilizopita kanambia eti alakosa usingizi. Sijui wewekei wanamdai sijui 13,000, sijui. Yaani nikaela kadogo fulani hivi. Nikamwambia umesema ni shilingi ngapi? Yaani unakosa usingizi 13,000. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, ni hela ndogo, si ndio? Lakini kuna mwenzako anakosa usingizi 13,000. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ana stress ameachwa. Kuna mwingine ana stress kafukuzwa kazi au umeshindwa kupata kipato kwa muda mrefu. Umeumizwa, basi una stress mpaka unaugua. Miaka ya nyuma tulikuwa kuna kijana mmoja alipataga stress kanisani, kisa kaachwa na msichana, ikabidi mpaka ikabidi watu waende wakamtie moyo, kambi waenda kumtia moyo, bwana umeachwa, pole, uzuri sio mke, usijali, Bwana atakuletea mwingine, mpaka unaugua eti. Kuna mwingine hapa anawaza vita, mafuriko, na hivi vitu vina shape sana. Lakini ya pili ni biolojia, ambayo hii inatokana na DNA au genes. Sasa hiyo sitoenda sana, lakini wanabiolojia wana connect mambo ya afya ya akili, baadhi ya magonjwa na genes, zinapita kwenye genes, kutoka kwa babu kwenda kwa baba kwenda kwa mtoto kwenda kwa mjukuu, kwamba inapita inaenda hivyo hivyo. Unashangaa baba aliugua huo afya ya akili, ugonjwa fulani, mtoto inaenda. Ashukuriwe Mungu, sisi tuna Yesu. Ukiwa una Yesu hiyo unalo, si ndio? Lakini sisi tuna Yesu ambaye anakata hiyo mirija haiendelei. Sawa? Lakini ndio hiyo nyingine nilikuwa nimesema prenatal au mambo ya uzazi, si ndio? Kuna watu wengine unamkuta mwanamke mjamzito, uzuri hapa atutumii hivi vitu, lakini kuna vingine mnatumia.
Unakuta mtu mjamzito anakunywa pombe, si ndio? Anavuta sigara, bangi, si ndio? Unamharibu mtoto, wewe hujui, yaani wewe unaendelea na maisha yako. Lakini madawa, kuna madawa ambayo unaambiwa kabisa haya usimeze, wewe unatarajia, wewe mwenzetu unameza, unaharibu. Na mimi nakuaga mkali, mke wangu akishakuaga nakaribia kubeba au akishabeba, yaani nakuaga mkali kwa sababu nakuwa unaangalia huyu vipi, anakula nini, yaani na wewe mwenyewe jichunguze. Uzuri wa mama wanajua sana hivi vitu. Siku hizi watu hawachukulii sana, hawaweki sana umakini kwenye hilo. Cha tatu ni saikolojia. Mtu ameugua muda mrefu mpaka amepata shida ya afya ya akili. Mtu ameugua kansa, kisukari, shida za figo, mpaka afya yake ya akili inaharibika kabisa. Yaani ukimwambia mtu Yesu anaponya, anakwambia Yesu anaponya. Afya ya akili, saikolojia yake haiko vizuri. Lakini matumizi mabaya ya dawa, ni dawa au vitu, afya ya akili hiyo, shida hiyo. Mimi mwenyewe hapa ni muhanga, yaani mimi asubuhi pakikucha tu shwa lazima ninywe kahawa. Yaani kama sijanywa kahawa nasema bado sijaamka yaani itakuwa yaani tena napataga shida sasa siku za kufunga zile. Yaani napata shida asubuhi. Yaani wale wanaonijua wanajuaga, wasema leo baba leo. Yaani naamka nahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi shida yangu ipo kwenye saikolojia, kwamba ili niamke ni lazima ninywe kahawa. Sawa? Na ya nne ni ya kijamii, ambayo ya kijamii ni mtu unakuta anajitenga na wenzake. Ndio hiyo nilikuwa nasema saa zile. Yaani wewe wenzako tunaenda hivi, sasa hivi tunazungumza habari za Costa. Sawa? Wewe unasema bwana sisi bwana tuzungumze habari ya ujenzi wa kanisa. Yaani wewe unajitenga na wenzako. Mambo kama hayo yanaletaga mashida, au umekosa kipato, umetafuta kazi, hujakutaga na watu wanasema hivi, yaani mtu fulani ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Wewe kila ukiwaza shida yake huyu ni nini? Mbona sioni tatizo la huyu mtu? Ila ni kwa sababu amekosa kipato na yeye anamwamini kwamba nikimfuata mchungaji Titus atanipa kazi ili nipate kipato. Unaelewa Shida ya afya ya akili. Naomba tuende kwenye dalili za matatizo ya afya ya akili. Dalili namba 1 ni mabadiliko makubwa kwenye mudi. Yaani dakika moja unachekelea, dakika moja unalia. Dakika moja unafurahi, tunafurahi, dakika nyingine unalia. Yaani hueleweki. Wanasemaga bipolar. Ushawahi kusikia kitu kinaitwa bipolar? Umesikia kitu kinaitwa bipolar? Bipolar ni mtu ambaye anaweza akaamka asubuhi hapa akasema hivi, naenda Dar. Alafu akafika Dar akakupigia simu akasema, unajua sijui nimekuja kufanya nini Dar. Ila ikashaenda Dar. Hao ni watu bipolar. Sasa huo ni mfano simple. Kuna mwingine anaweza akaamka asubuhi akakwambia kitu tofauti kabisa. Ni bipolar. Ni shida hiyo, na hiyo inatibika ikiwaiwa. Inatibika ikiwaiwa hiyo bipolar. Lakini hizi shida za kubadilika, kuwa na huzuni sana, kukosa tumaini kabisa, yaani mtu unamtia moyo. Ushawahi kumtia moyo mtu ambaye hauwezi, yaani unaweka nguvu kubwa kumtia moyo, alafu yaani unatumia nguvu na nguvu na nguvu, alafu mwenzako anakuangalia anasema unazungumzia kitu gani wewe? Wewe hujui unachokizungumzia. Hizo ni dalili za afya ya akili. Ukishamwona mtu wa namna hiyo, yaani kweli maombi fanya, ila mtafute na msaada mwingine. Watafute madaktari, watafute watu wazima, wachungaji, wakae naye wamsikilize, wajue huyu shida ni afya ya akili. Kwanza tutengeneze akili, alafu ndio tutengeneze imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka lile andiko letu, ili tuweze kumtumikia Mungu ni lazima tumekaa vizuri kwenye nini? Kwenye afya ya akili. Sawa? Lakini kuna mabadiliko ya tabia, na yenyewe ni dalili ya afya ya akili. Mabadiliko ya tabia. Unamwona mtu alikuwa yuko kanisani vizuri, mnaenda vizuri, ni rafiki yako, mnapiga stori, mara ghafla tu kabadilika, haeleweki.
Siku hizi anashinda kwenye vijiwe vya drafti. Siku hizi anaenda mabaa, yuko kwenye mabaa huku na kule na kule. Chunguze, inawezekana akili yake haiko sawa. Alikuwa anakuja kanisani kila siku, amebadilika, haji kabisa. Chunguze. Sawa? Na hata kupoteza hamu ya vitu pia mchunguze. Lakini kuna mabadiliko ya mwili. Sawa, kubadilika kwa mwili. Wewe sasa mwenyewe unaamka kila siku umechoka. Yaani ukiwa chini ya miaka 40, kama uko chini ya miaka 40, hutakiwi kuamka kila siku umechoka. Haitakiwi kabisa. Daktari atasema mwenyewe, haitakiwi. Unatakiwa uamke na nguvu. Chini ya miaka 40, kila siku unatakiwa una nguvu. Yaani umelala vizuri, umepumzika vizuri, ni lazima uamke na nguvu. Umekesha inaeleweka. Si umekesha? Lakini mwenzetu unaamka kila siku umechoka. Jichunguze. Kuna shida kwenye akili. Sawa? Unakosa nguvu. Kukosa usingizi pia ni dalili nyingine hiyo. Unakosa usingizi. Na wakati tumeahidiwa usingizi mtamu kama watoto wadogo. Lakini pia kuna kupungua mwili au kuongezeka. Yaani ghafla tu mimi hapa hivi saizi, ndani ya miezi 2 niko hivi. Alafu nyinyi mniulizi mnasema Malele kabarikiwa sana. Yaani nimefika hivi. Kweli? Au nimekuwa hivi sasa. Ndani ya mwezi mmoja niko hivi. Hauniulizi Malele shida ni nini? Afya ya akili. Unaweza ukasema yule yuko tu sawa. Afya ya akili. Kuna pia kusahau vitu. Unasahau tu. Afya ya akili mpendwa. Hizo ni dalili. Sawa, baba yangu alikuwa anasema kusahau ni dhambi wakati tunakuwa. Kusahau ni dhambi. Wewe unasahauje mtoto mdogo? Bwana Yesu asifiwe. Na dalili nyingine ni sasa hizi ni zile ambazo kama umepitia hivi vitu kwa muda mrefu, unajikuta una hofu iliyopitiliza. Sawa? Paulo anaiongelea vizuri sana hii. Warumi, unaweza kaandika hii maana kwa sababu ya muda sitaweza kuisoma. Warumi 7:14 mpaka 25, ambayo anaelezea pale vile vitu ninavyotaka kuvifanya siwezi kuvifanya. Sasa huyu ni Paulo ambaye anasema kwa habari ya sheria alikuwa hana kosa, lakini ghafla anasema vile ninavyotaka kuvifanya siwezi kuvifanya. Wewe uliyesema ni Benjamini kweli kweli, ghafla tu inakuwaje? Alafu anasema sasa basi hakuna hukumu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba niende kwenye dalili nzuri. Dalili nzuri kama unastawi kwenye afya ya akili. Ya kwanza ni ufahamu wa hisia zako au ufahamu wa kihisia. Wewe unajua unachokipenda. Wewe unajijua. Hapa tukianza kuulizana wewe unapenda nini, sitarajii mtu afikirie, si ndio? Yaani natarajia nikiuliza wewe unapenda nini, mimi napenda kitu, si ndio? Kwamba wewe unajifahamu. Lakini kuna mtu hapa nikimpa maiki hapa saizi ataanza kunichekea. Hajui anachokipenda au hajui ambacho hakipendi. Kwa hiyo wewe umiliki hisia zako. Kuna mtu mwingine hata achukieje hapa hawezi kusema mwenyekiti hapo nimechukia. Yeye kila kitu kiko sawa. Lakini pia kuna ustahimilivu na ustadi wa kustahimili. Yaani reliance and coping skills. Yaani ni uwezo wako ni ustahimilivu tuseme. Yaani siwezi kuielezea zaidi hapo kwenye Kiswahili. Lakini ni ustahimilivu. Uwezo wako wa kukutana na jambo na kutulia. Sawa?
coping, yaani una uwezo ukakutana na jambo zuri au baya ukastulia kwanza. Yaani mfano hapa saa hizi tumekaa hapa wote hatushiki simu, mtu akatoka huko nje mbio anakimbilia humu ndani akasema, Malele, yaani rais amekuteua ukawe mtu fulani fulani. Sasa mimi hapa uwezo wangu wa kustahimili hiyo habari ndio itakayomata kwamba afya yangu ya akili ikoje. Nikitupa maiki hapa nikamwambia kwa elini mimi mteule wa rais, mbio, shida ya afya ya akili. Nitawapa mfano mmoja mzuri sana. Mwalimu Mwakasege alikuwa anafundisha miaka ya nyuma, akapata msiba akiwa kwenye mkutano. Mnakumbuka? Mtoto wake aliendelea afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu huko nyuma anataka kujipiga jiwe, anasema we, hapana, ni afya ya akili, kwamba tuendelee na hili swala, tuendelee na hili swala. Msiba nitakutana nao, ndio uwezo sasa wa kustahimili jambo zuri au baya limekukuta. Kuna mtu mwingine, nilikuwa sijui nikupaga ushuhuda, kutoaga ushuhuda siku moja. Kuna mtu alikuwa anaombewa kanisani, samani mama nakupa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaombewa kanisani, mtu wa madini. Imetokea hapa mimi nikiwa Arusha, na ni mshirika, alikuwa ni mshirika mzuri sana. Wachungaji wakaomba sana, yule bwana akaenda akachimba madini, akapata zaidi ya bilioni 10 na kitu. Akaama kanisa, akaacha kwenda kanisani, washirika wakamfuata, kila mtu akabadilisha mwenendo mzima wa maisha na ulokole na uokovu, na Yesu akampaki huko. Sasa unaweza ukasema ni kweli shetani amempiga, sawa, spiritual, lakini akili yake ikoje? Karibu mama. Amen. Nilikuwa nasema kuna mahali pengine naona kama ni zaidi ya afya ya akili, hasa kama ile la Mwakasege. Pale ni afya ya akili tu au imechanganya pia na nguvu za Mungu ndani yake? Nashukuru sana, na hilo litakuja kuhitimishwa Ijumaa wakati tunafundisha kuhusu